Unajua watu wamezoea kuuzia watu woga. Huyu William Ruto hapana mtoto ya Sererak. William Ruto ni chuma ya zamani. Sasa mtu amelelewa na shida na nini? Hiyo ni mtu ya kuuzia uoga. Sisi hapana watoto ya Sererak. Sisi tumelelewa na mihogo na mandizi na shida mingi. Sisi hapana watu ya kutishwa. Kwa hivyo mimi niwaambie hawa waachane na sisi. Yeye kama anataka maneno, awachane na maandamano, awachane na uhalifu, awache kuchoma mali ya watu, awache kuharibu mali ya Wakenya. Aende kwake, ako na wajukuu, akae huko, alee wajukuu yake, aangalie TV ile vile Kenya inaendelea. Lakini mambo ati ya kututisha sisi, hapana. Na mimi naomba viongozi wetu wa kanisa, kwa heshima, mjiulize nani ameleta shida Kenya. Tumetoka uchaguzi, kumekuwa na amani. Mwenye kulete fujo ni huyu. Sasa mnatuambia tumuongeleshe kuwe na amani na ndiye mwenye kuleta fujo. Au si mwenye kuleta fujo anajulikana? So viongozi wetu wa dini tunaomba nyinyi kwa heshima, tafuteni mhalifu mwenye kuleta fujo, muongee na yeye, muombe. Sisi muachane na sisi, tufanye kazi ya kuendesha Kenya, Kenya yetu iende mbele.